satuvuga wamukanga una yindo alikuwa ikisawa wewe sasa tuna kupata kwa kabidi lakini sasa unakula wa mukanga ndio mchukumi soko nyingi na banange temwevu za kuza ku Saturday no Saturday red and white. Sawa simia ambie kwa tangu mwenye polinti mziko. Ah, jukuta bubi. Club of Vegas. Okay. Utitegera. Kofa ya keep time. Utitegera. Mwimbi ya poye mtu kukena mwogeza bichi bichi bichi. Ola kuwe deska. Kapela Yo. Mbebe birachi wete mbatole sima. Ae. Mazina ba limote kwa. Nigo sopoe. Kaka kamu kengi kamu gofu lati. Ni like it when you shake it back. Love Vegas. Kabili Musa. Red and white fresh by Wednesday. Ae. Kwa hivyo Saturday. Chokano na njini sifusandra. Yaman, mchila bimanani, big up each and every one, bane tusingane kuwomukaga, mchitenge. Yaman. Sabu. Ziki. Venga, vichi. Yeri. Ina, kikwe ni shi kanada. Yes, behave. Ha! I just want to keep moving, transform. Sandra, turn on the jambu. Sandra, from Africa. I know. That one nobody bendi mo kuata. Yes. Yo, tumawe makapela katoni. Mbebe birachi wete angatoli simatu. Mm-hmm. Wazina garimoti kanyige sitatu. Yeah, I really like your makeup. Yamu message zange ku WhatsApp. Sire finze nawe tuwe kuye yuka snap. Bakulabe kone famia ikali komu rap. Gabiri Musa to Club Vegas, straight and wine. Freshness. Big up on yourself, Step Up TV. Big up on yourself, each and every one. Kusinka ne kuruomu kaga, banna ye kuruomu kaga. Yaman, you understand? Bana ngumu hivi akoi ingena soka modu sasa. No, adi hivi anafanya. Bifana ni just bifana. Yes, just bifana ni just. Abaye kubye bifana ni. Eh, abata na kwenda kujia kwa kamera zangu. Tuba, tuba. Kwenda kujia kwa kamera zangu zina Step Up TV kwa kamera yangu. Kontro kwa kamera yangu. Posh TV kwa kamera yangu. Papa, soko kubisewa. We go. Yes, sir.
kuba okuba yeah tutunye koma ile kamera kali mpomo hiyo change.